Bidibaru TV. Here is where you belong. Yo, kama alivyokuambia bado tunaendelea kuongea na washikaji wengi ambao wameweza kufika hapa Bunga Bunga. Na jina langu nimekuambia ni Ramzi 254. Bidibaru Entertainment pamoja na Bidibaru Insurance ndio wadhamini wakubwa wa Nipeshavu. Tunaongea na washikaji, tujue ni vitu gani ambavyo wamebeba kutokea hapa, wametuletea nini na wamekuja na kitu gani kabisa kipi ambacho tutaweza kusikia baada ya tukio la leo. Mambo vipi? Poa poa brother. Safi, hebu waambie wewe unaitwa nani na unafanya kitu gani? Mimi naitwa Eastside 98. Mimi ni rapper stroke producer kutoka Twins Gang. Kama unapoona tuna represent hapa Eastside Coast Side Bamburi Kazandani. So unajua tu. Ah ndio hivyo. Safi, nakwaje? Mimi naitwa Young Ricky. Twins Gang ndo gang yangu manze toka Bamburi. Hip hop all day manze, keep it real. Wahani. Yeah. Yeah man. Mimi naitwa Levis. Aka Tunes Levy pia wananiita pale mtaani Kazandani, na represent rapping katika Tunes Gang family pia. Na ndo ma gang member kama unavyoona hapa. Au sio? Safi. Mimi naitwa Dogo la Keneo Lobo. Yani leo tunashukuru yani tunachaguliwa kwenda 10 over 10. And this is my family bana. Hip hop tuna represent Bamburi. Keneo. Bwana safi sana, kama ulivyosikia hip hop jamaa ndio wamechaguliwa kwenda 10 over 10, wameshinda kwenye kikundi ambacho kimeshinda kwenye talent showcase ya leo. Hebu niambieni, ni vitu gani ambavyo mnavizingatia sana mnapoanza kutengeneza idea zenu? Azina ulizaje? Vitu gani ambavyo mnavizingatia kabisa mnapoanza kutengeneza idea zenu paka mnaimba? So tuna focus on the street life mazee, na to inspire venye tuishi mtaani mazee, zile events zafanyika yani day after day kwenye streets mazee, hapo ndo ideas zinatoka, ushaona? Yeah, all about the hood mazee na life yetu. Safi sana. So kuna changamoto za watu wanaanza muziki, groups then zinavunjika. Nyinyi mmejipangaje kwenye changamoto kama hiyo? Sisi yani kujua watu wanavunjika kwa sababu hawajapatiana kazi, niseme kila mtu na lengo lake katika hiyo kikundi, ushapata? Sisi hapa tumejipanga tayari, kila mtu ana kazi yake katika kikundi, kila mtu anasukuma kuhakikisha kuwa hili dau limefika mbele, yani kuhakikisha tunasaidiana, si effort ya mtu mmoja ati mtu ataona analemewa. Effort ya setu, sisi sote yani kupush hili dau mbele, unaelewa? Changamoto ambayo tuna face labda sahii yani tuseme ni pesa tu yani, hiyo peke yake. So nyinyi mko under management ama mnajisimamia tu nyinyi kama nyinyi? Si tunajimanage sisi wenyewe, kama ni pesa tunatafuta, tunajua ni pesa fulani natakana tufanye ngoma fulani, tuna agree kwanza, tunasema hatutafanya hii ngoma, tutafanya hii ngoma kulingana pia na message. Unajua siku hizi huwezi imba tu, unaona, unachagua ngoma yenye iko na message, mna record, mnaisikiza, mnajipanga, mnatafuta pesa, mna shoot video. Alafu kama alivyosema, kushoot video si kazi, kushoot ni kumarket, unaona? Sasa unaweza shoot video ukakaa nayo, hakuna mwenye atajua uko na hiyo ngoma, unaona? So unafauji tu, unajitoa, unaenda unatembea, unajipeleka radio station, TV station, unawaomba kuchezeshe ngoma ya. Hivyo ndo si ufanya. Paka hapa tumefikia, hiyo ndo effort yetu na tunashukuru sana mazee. Safi sana. Kwenye kila group kuna lazima kuwe kuna kiongozi. Nani ambaye ni kiongozi kwenu kwenye kati ya nyinyi? Kiongozi hamna, ni tuseme yani si yani toshika familia. Yaani kila mtu ana idea. Yaani kila mtu hapo wa time wewe uweza. Uweza sema atakaje ngoma iwe hivi tukusikiza. Ni kila mtu ana say yani. Si ati ni mkubwa au ni mdogo, hamna hivyo. Sote mfamilia, mabraza meni yani. Safi sana. Bwana fresh sana, mnafanya kazi vizuri sana. Waambieni washikaji kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana kama nani? Unatupata Instagram kama Tunes Gang. Mimi Instagram unatupata kama 98Eddy. Twitter unanipata kama Inside 98 hapo. Kila mahali yani Inside 98, Inside 98. Facebook, Flickr dates utanipata hapo. Bwana safi sana, hao jamaa wanafanya kazi nzuri, na kama ulivyoona jamaa wamefaulu kabisa hao, na wataweza kufanya interview pale 10 over 10 ya Citizen. Is it Citizen? Yes.
citizen. Bwana safi sana. Wewe cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuweze kuwa pamoja kila wakati na kila muda tunapofanya kitu kikubwa kama hiki. Bye bye. Bidibaru TV. Here is where you belong.